Mbebu nasikia aje. Mimi nakwambia ni kama nimezaliwa upya. Lazima mchezo. Yaani umenikata mpaka nisikie ni kama. Nimesema kama huwezi kuingiza, mimi naenda. Tuli hawana tunaingiza kwa shimo moja. Sasa hivi nakata. Sasa kwa mimi naenda. Kama huwezi kuingiza. Ngoja kwanza Papa Junior. Mambo yavuja makelele kila wakati. Kwani nini zuzu shughulika na familia yako wewe? Ah. Wenda. Siwezi kukaa nafanya mazaki hapa na mume wangu hapa. Wewe mimi nimekuambia kama huwezi kuingiza. Kama ni ngumu Mama Junior, hakuna mambo ya kuelewana. Kama ni ngumu, kama ameshindwa kuingiza, mimi nika hapa. Hey! Acha una adabu, nimekaa hapa hivi na kumasaja, alafu unasema kwa mwanamke mwingine umuingize. Sasa unaongelea nini wewe? Sasa ongelea about my presidential aspirant. Hapo anamwambia bibi yangu tuingize kura kwa sura moja. Alafu ongezema na mwanaye baba. Sasa unasema nini wewe? Mama huko. Sasa ngumu mambo ya kuingiza na mwanadamu. Wewe ni kwa nini unasema kama huwezi kuingiza naenda? Na naenda. Achana na mimi. No.